247. Mwingine ambaye ameibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro hiki ni Margaret Kamar katika kaunti ya Uasin Gishu. Yuko na umri wa miaka 58. Tukiangalia historia yake, tunaona mwaka 1988 alikuwa mshauri katika shirika la Umoja wa Mataifa UNDP, UNEP. Tukiangalia tena mwaka 2001 na 2006 alikuwa mwanachama wa bunge la Iala. Mwaka 2008 hadi mwaka 2013 alikuwa mbunge Eldoret East, na amekuwa katika kinyang'anyiro hiki cha useneta na kuibuka mshindi kwa kupata takriban kura 252,222, na wengi wamemshabikia na pamoja kushabikia wale wanawake wengine, ikiwa ni mara ya kwanza ambapo tunaona kuna maseneta wanawake na magavana wanawake katika kinyang'anyiro ambacho kimekamilika cha mwaka huu wa 2017. Tukiangalia mengine ambayo yamejitokeza kwenye kinyang'anyiro hiki, labda ni kutupatia nafasi tu ya kumjua gavana wako ni nani hadi sasa, ambapo tunaona chama cha Jubilee kimepata takriban nafasi 25 kwenye kinyang'anyiro cha ugavana, nafasi 13 katika chama cha ODM wamepata nafasi hizo katika ugavana, Wiper nafasi 2, KANU nafasi 1, wale wagombea huru wamepata nafasi 2 kwenye kinyang'anyiro cha ugavana, Maendeleo Chapchap wamepata nafasi 1, Ford Kenya wamepata nafasi 2 na NAKU wamepata nafasi 1. Na sasa tunapata picha za wale ambao wameibuka washindi kupitia chama cha Jubilee. Tupate kidogo picha hizo zikipita, kisha tutaangazia.